kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wa Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wa Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wa Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Shuhuda wa Yesu, ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Kwanza alipelekwa katika kisiwa cha Patimo, ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Sauti kuu ikisema nyuma yangu, kama ya baragumu ikisema uyaonayo, uyandike yote rohoni mwako. Yohana asema
sikia sauti kuiki sema nyumba yangu. Kama ya baragumu iki sema uyaona yo, uyandike yote rohoni mwako. Yohana asema nilikuwa katika roho, nika sikia